Utakaa kanisani, utaingia kwenye ibada, lakini kama manunguniko unayo, uko lakini hauko, inside outside. Na kinachokufanya uende nje ni manunguniko, kwa sababu kinachokuingiza ndani ni imani. Manunguniko yanapiga, yana kick faith out. Yanapochukua imani nje, ubaki ndani, unakuwa nje. Fuatilia uone watu wengi ambao unasikia wameasi, wamefanyaje. Hawakuasi ghafla, walianza na kunungunika. Wananungunikia viongozi, wananungunikia sijui nani, wananungunikia hiki na kile. Yani wewe ukinungunikia mara hiki uongozi wa kanisa la Burka Kirumba maana wewe ni mtakatifu, mwisho hata utakuja ibada, maana unaona wao ni waovu, wewe ni mtakatifu. Utanungunika kweli, kwa sababu hayo yote maana yake itakutoa. Na siku zote ukisikia mtu anasema nawaachia ibada yao, nawaachia kanisa lao, nawaachia kwaya yao, ujue ni utoto tu unawasumbua. Ni utoto tu unawasumbua. Yesu amesema makwazo hayana budi kuja, lakini asemi yakija jikwae. Hatuna hiyo haya, hatuna. Ndio maana nyumbani kwako hujatoroka, kwani hayako makwazo? Nasema hakuna makwazo nyumbani, mbona hujatoka? Sijawahi kuona mgonjwa anatoka hospitalini eti amekwazwa na wagonjwa wenzake. Tunaenda kumsalimia asubuhi, wakati asubuhi anasema unitoe dada, nitoe. Kwa nini? Hawa wagonjwa hawa wamenikwaza leo, wamenipigia makelele mno, nitoe hospitali. Unakimbia wagonjwa wenzako? Una akili kweli? Hospitalini utoroki, eti kanisani unatoroka. Utoto tu, utoto tu. Na hayo yote yatakutoa nje, na ibilisi anafika na kunasa kiurahisi sana. Wengi wanaoanguka na kuanza kusema kanisa ni Babeli, kanisa la Laodikia, walianza na manunguniko. Ndio leo wanajifariji ni watu wa matengenezo, watu wa kiroho. Hamna hali ya kiroho yoyote inayokutoa nje ya kanisa. Hili kanisa hakuna jingine, second to none. Samiri tatiche wapi? Nje ya kambi utalambwa na moto. Tarambwa na moto tu. Mtu yeyote anayesema wana matengenezo halafu anasoma aya za N.G. White ambazo zinasema hii ndio kanisa la Mungu wakati wa mwisho, Remnant Church, hii sio Laodikia wala sio Babeli, ni kanisa la waliosalia. Usitishwe na hao kwa kunywa lita 5 kwa siku. Wanasema wanafanya matengenezo. Tengenezo gani wakati ni wakali kuliko pilipili kichaa? Na watu wanasema wana matengenezo. Sio wana matengenezo, ni offshoots. Matengenezo yanafanyika ukiwa ndani ya kanisa hili. Wote wanaotoa matengenezo nje, hao ni offshoots, backsliders. Listen not to them. Usiwasikilize walioanguka. Moto utakula nje ya kambi. Na nilisema hivi wazi tu, hata wangelisema sisi ni wa kiroho huko nje. Hakuna mtu wa kiroho aliyokuwa ndani ya kanisa hili halafu akatoka eti humu ni waasi kwa sababu ya mchungaji Sema, kwa sababu ya mchungaji Kuyenga, kwa sababu ya mzee wa kanisa. Usisahau ni kanisa hili ambalo wakati hata viongozi waliokuwa ndani ya kanisa walilala na wanawake waliofanya ibada wakati wa Eli kuhani mkuu. Lakini ndani ya nyumba ile ya sala, Hana alipozungumza na Bwana, Mungu alisikia sauti yake. Ona waachia, humu ni waovu wote, wewe ndio muovu. Sisi tuko kwenye kituo cha kutengenezwa. Acha kuchemuka.